Story yetu kuhusiana na wanafunzi ambao wameamua kulala kwenye ukumbi wa shule baada ya kusumbuliwa na kutokuwa sawa na wazazi wao. Vijana hawa palipokucha wanaulizana, je, unaweza kwenda kumalizana na mama yako? Kijana wa kiume anamuuliza wa kike na Jingshu anajibu ndio, na kijana ana msapoti mwenzake waondoke kutoka katika ukumbi huo wa shule na kuelekea nyumbani. Lakini asubuhi kijana Jingshu anamkuta mama yake anafanya mpango wa kuuza nyumba. Yuko na watu ambao wanakagua nyumba na anamalizia kufanya mahesabu ya hapa na pale. Lakini baada ya kufika, mama anamuuliza mwanae, ulilala wapi jana usiku na kwa nini ulikuwa haupokei simu zangu? Jingshu naye bila ya kujibu swali hilo anamuuliza mama, je, unafanya nini na hawa ni akina nani? Na mama anamjibu kwamba hawa wamekuja kukagua nyumba kwa ajili ya kuinunua. Na kitu kinachomshangaza zaidi, binti anamwambia kwamba mama, hii ni nyumba ya baba yangu, wewe huna haki ya kuiuza. Lakini wakaguzi hao wanaendelea kukagua nyumba hiyo na wanamwambia binti, acha ukorofi, sisi tumeshaelewana na mama yako na tumetoka mbali kuja kukagua nyumba, hebu kuwa na adabu kwetu. Wakaguzi wanaendelea na zoezi lao la ukaguzi wa nyumba hiyo. Mara anakuja kijana ambaye alikuwa amelala na binti katika lebweni bwalo la event mbalimbali na kuuliza kulikoni, tatizo liko lipi? Anajibiwa kwamba nyumba inauzwa, naye anauliza kwa gharama ipi nyumba mpaka inaelekea kuuzwa, kwa sababu alishaambiwa na binti kwamba mama anataka kuiuza nyumba. Anaambiwa ni gharama kubwa tu. Kijana anamwambia mama wa binti kwamba najua mambo yako sasa hivi hayako vizuri mpaka unafikia hatua ya kuuza nyumba, kwa sababu kampuni yenu imeingia kwenye hasara. Kwa hiyo natamani kupata fedha ili kuiweka sawa kampuni yenu. Na kijana anaamua kumfuta binti pembeni baada ya kumwambia mama hivyo, na wananong'onezana kitu kwa dakika kadhaa, na kijana anarejea tena kwa ajili ya kumwambia mama yake kwamba hayuko tayari kuona nyumba yao hiyo, urithi wa baba yake, ikiuzwa. Na vile vile binti anajibu kwa sauti iliyokuwa kubwa sana kwamba siko tayari kuuza nyumba hii. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ipo kwenye utata, inahitaji kuuzwa. Binti hahitaji kuuza, na kijana ameingilia sakata hilo la kuhitaji kuitetea nyumba ya binti, kwa sababu amekuwa anasoma naye na amekuwa anashauriana naye vitu vingi sana. Hii ni story kuhusiana na kijana wa kiume na kijana wa kike ambao wamekuwa wanapambana pamoja wakiwa shuleni na wamekuwa wanashirikiana katika maisha ya kawaida. Tajua kuhusiana na sakata zima la hii nyumba na watafikia hatua ipi.